Na mtazamaji, wanariadha wa Kenya watakaoshiriki katika makala ya 50 ya mbio za Berlin Marathon zitakazoandaliwa hapo kesho watakuwa na kibarua cha kuitetea hadhi ya Kenya katika mbio hizo, ikizingatiwa wanariadha wa Kenya wametamba sana katika mashindano kwa takriban miongo mitatu wakivunja rekodi ya dunia mara saba. Je, mwaka huu itakuwa vipi? Hebu sasa mtazamaji tuungane naye mwanaspoti wetu Steve Keter moja kwa moja akiwa Berlin atueleze wa Kenya wamejipanga. Aje, Steve, uwanja ni wako. Naam, asante sana Frida, na ni kweli kuwa wanariadha wa Kenya wametamba sana hapa Berlin, haswa tukiangalia miongo mitatu hivi iliyopita. Wameweza kushinda mara 19 kati ya makala 30 ya mbio hizi ambazo ziliweza kuandaliwa katika kipindi hicho, na wakati huo wote wa Kenya wameweza kuvunja rekodi ya dunia mara saba hapa hivi. Na leo nimebahatika kumpata Mkenya mmoja aliyeweza kuvunja rekodi hapa na akashinda mbio hizi mara mbili. Karibu sana Bwana Patrick Makau. Hebu tueleze mbio hizi za Berlin, kwa nini wa Kenya huwa wana mazoea ya kuvunja rekodi ya dunia hapa sana? Asante sana NTV. Kitu ya kwanza tukisema wa Kenya ni wakimbiaji wa Kenya ni watu wanakuanga na bidii sana, na pia kwa mazoezi tunakuanga hatari sana. Mazoezi yetu ikuanga ya kubahatisha, sisi na makocha wetu tunafanyanga kazi ile ya kutosha. Kuna believe, huwa tuna believe, we train hard and when we come to the competition we win easy. Yeah. Na tukiweza kuangalia leo tulipokuwa katika ile wenyewe wanaita technical meeting, tumeona wanariadha wale wa kikundi cha kwanza wameweza kupewa muda wa, nikisema kwa kimombo, 61:10 kupita ile 21 kilometers mark. Pengine kwa tajriba yako, hiyo inamaanisha wanafaa kukamilisha mbio zote kwa muda gani? 61 kwa ile tunaitanga the first half, ama kile kipindi cha kwanza, ama ile distance ya kwanza waweze kupitisha na 1 hour 10 minutes. Hiyo ukiweza kuirolo mara mbili unaanza pata, inamaanisha kwa marathon unapaswa wamalize masaa mawili dakika mbili na sekunde 20, ambapo sisi kama kocha huwa tuna advise wakimbiaji sana sana kipindi cha kwanza kinaweza kuwa kiko haraka sana ama iko faster sana, na hiyo wakati ndio wanariadha wanakuanga na energy, wanakuanga na nguvu sana. Ndio unaona hapo ndio kuna pacemaker, na kuna wale wanariadha wengine hata hawana uzoefu wa kukimbia. Kwa hivyo hapo unaonanga pace setter ni lazima wakae mbele wa control pace mpaka mwisho iweze kuingia hiyo time walikuwa wameweza kupewa. Juu saa zingine hiki kipindi cha kwanza kama hakuna pacemaker, watu wa kucontrol, mara nyingi inafikianga unaona wanakimbia haraka, wanakimbia na muda wa haraka sana, na hapo wanatumia nguvu nyingi ambayo tukienda kipindi cha pili wanaweza lipia, na kulipia aje, watalipia kwa ile uchovu watakuwa wamechoka. Kwa hivyo inamaanisha kipindi cha pili watafika mahali wanazimia kabisa, na hawatakuwa na nguvu na wanakimbia muda mbaya sana. Kwa hivyo ndio unaonanga kuna pace setter ama wale watu wanakucontrol hiyo muda mpaka waweze kufikia ile muda walikuwa wamepewa. Hao watu wa tunaitanga pace setter ama pacemaker ni watu wanakuanga na uzoefu mwingi sana. Sana sana wenye huwa wanachukuliwa ni wale wanakimbianga half marathon ama 10 kilometer. Juu hapo wao wenyewe wako na uzoefu wa kucontrol mpaka 21 kilometers. Asante sana. Huyo amekuwa Patrick Makau ambaye mwaka wa 2011 aliweza kuvunja rekodi hapa ya dunia hapa Berlin, na kesho tuna wanariadha kadhaa waliobobea, tukiwa na Kibiot Kandie na Stephen Kiprop ambao watakuwa katika kikosi cha kwanza ambao wanaitwa Elite, the first elite group, ambao wanatarajiwa kukamilisha mbio hizo kwa muda wa dakika wa saa mbili na dakika mbili ama dakika tatu hivi, kulingana na jinsi waandalizi wa mbio hizo wameweza kukadiria mbio zitakavyokuwa. Kesho tutakuwa papa hapa na mwenzangu Elijah Ouko tuweze kukuletea jinsi mambo yalivyo kwa njia mbashara kabisa. Narudisha kwako Frida ukiwa studioni.
Na asante sana mwanahabari wetu huyo Steve Ketera akiwa kule Berlin, na bila shaka mtazamaji wa Kenya tupo tayari. Makala ya 50 ya mbio.